Haya mtazamaji wangu, tayari tumekwisha kutana na captain namba moja wa timu ya R1. Kama nilivyokuambia awali, alikuwa anajiita kwa jina la Dani Sturridge, lakini kwa sasa ana jina lingine. Atajitambulisha kwanza mwenyewe. Unaitwa nani? Maarufu kama Hassan. Hebu tuambie sherehe ya leo, wewe kwako umepokeaje, wewe kama vile captain wa timu? Kwanza sherehe ya leo mimi nimefurahia sana, maana katika uongozi huu nimeona ni uongozi bora kwa timu yangu. Hadi sasa bado nimejisikia kutoka yani hivyo ndio kufanya sherehe katika timu yangu kama Hassan. Na furaha sana. Okay, Tali, maarufu kama Hassan. Huu msimu ndio umeona kwamba ni msimu ambao una mabadiliko na tena msimu ambao umechangamsha kwa kuona toka mchukue kombe mkuu na kuwa mnafanya sherehe kama hizo. Kweli hiyo ni kweli. Unafikiri ni kitu gani kilisababisha R1 mpaka kuwa katika hatua hii na kuanza kufanya masherehe kama hayo? Kwanza katika timu na mzamo ndio kuchangia. Sasa unaweza kuwa kiongozi sio mwanini. Unaweza kutimiza lengo. Hadi tunapita mambo mengi sana. Hadi kwa mimi wewe mzamo. Yaani wazee walikuuza sawa. Sisi wenyewe tulipendana. Kwa hiyo yetu kama sisi wachezaji. Chini kwanza. Ile baadaye. Hapa ambapo tulifikia. Ni furaha kubwa, lazima wazee wote mara tumeleta heshima katika watu wako wamepokea heshima, wamekubali, wamekubali viongozi, wamekubali wachezaji. Hiyo ni baadhi ya mambo ambayo tunasema na sapoti kubwa ambao watu wa Ulaya na huku ambao wanasapoti. Hayo yote yameleta mafanikio. Okay, asante. Nikiangalia vizuri ligi ambayo ikingali bado tu inamalizika hapa, sapoti zilikuwa zikiwepo. Unataka kusema kutokuwa na uaminifu katika uongozi pamoja na heshima ndio imesababisha R1 kutochukua zile kombe ambazo mliwaza kutozichukua siku ambazo tumeziacha hapa katika hizi ligi ambazo tumeziacha hapa? Hiyo ni kweli. Unajua nini? Mimi naweza kuwa kiongozi, nategemea maslahi yangu peke yangu. Sasa ukiwa kiongozi huwezi kutegemea maslahi yako peke yako, lazima utegemee maslahi ya watu wengine. Usifurahishe moyo wako zaidi sana, furahishe jamii ambayo inakuzunguka. Walichokifanya wenyewe hawakujali maslahi yao, na mpaka tumefikia hatua hii bado wanaonyesha wana ushirikiano mzuri katika timu. Asante captain. Huo uaminifu ulikuwapo sehemu gani? Kwa wachezaji, kifueza, au hebu tuangalia uaminifu wa aina gani? Uaminifu kwanza ni fedha. Bado hakuna kitu ambacho kinaweza kaenda bila fedha. Kama tuko tumefika kwenye sherehe hii kwa sababu ya fedha. Kama umetumia ng'ombe mbili kwa sababu ya fedha. Kama kuna maandalizi kama haya hivi kwa sababu ya fedha. Bila fedha hakuna kitu kwa mkubwa. Na waaminifu mwingine ambao nataka kusema, wachezaji pia walikuwa waaminifu katika timu. Kila mtu alijitoa, huna wewe waaminifu. Alijitoa ngoja nifanye hivi. Mmepata misaada mingi sana, viatu, jezi kama zote. Kwa sasa hivi R1 inahesabika kuwa timu ya kwanza kupata support nyingi nje ya kambi. Pamoja na hayo, ni neno lipi ambalo unaweza kuwaambia watu wale ambao wanaowapatia support? Natakuwa kusema kwanza shukrani kwa viongozi wote na mashabiki wote ambao watusapoti kupitia ligi hii. Ndio nasema kitu kimoja, watu waliopo huko Ulaya na waliopo hapa kambini, waliopo mahala pengine, walikuwa msaada, sio kwamba eti pesa tu, hata mawazo yako ni mazuri kwetu. Tunashukuru sana kwa msaada wenu na msikate tamaa, na tuike moyo tuipe nguvu, na nguvu yenu ndo ushindi wetu. Tumeshukuru sana kwa vyote vile ambavyo tulikufanyia, na Mungu alikushukuru sana kwa mimi kutoka hivyo ulichukua mingi. Ndugu mtazamaji, najua mmeweza kuimarika vya kutosha na kuweza kufarijika vya kutosha kutokana na maneno ambayo imetoka kwa captain wa timu R1, mtoto wa Eyombe Mwenebojo Daniel, maarufu Zegana Ziasu kama sijakosea. Kwa hiyo hapa ndipo mwisho wa mahojiano yangu mimi na captain huyu, lakini mengi zaidi atakuwa baadaye. Kama hapo sehemu ambapo niliko ni sehemu ameheshimiwa, utaweza kuwaona ni waheshimiwa aina gani ambao waliwasili kwa siku ya leo. Ni kuomba usiwe kung'atuka kando na kingamuzi chako cha MMP TV Production. Ulikuwa nami Elengelena Msambia Charles, mambo yako vizuri na
ndugu zangu ni Markizo pamoja na Hamisi na wengine kazi wa kaza Team White na kadhalika. Kwaona kuomba muda si mrefu tu mambo mengine yanazidi kuwa mazuri. Asante. Mtazamaji, leo nimetinga kambi katika sherehe hii ya Africa Sport R1 inayofanyika katika jiji la R1 hata klasi ya 10 na 16. Kama unavyoona hapa sherehe jinsi inavyopamba, kila kitu kimeandaliwa vizuri. Ng'ombe mbili tayari zimekwisha chinjwa hapa, vinywaji mbalimbali vimewekwa, kwa kuwa polisi wamealikwa Center B kuja kushiriki kongamano ya leo na sherehe hii ya leo. Kama unavyoona kweli shamra shamra ni nyingi sana, na walikuwa ndio bado wanaanza kufika. Hii ni MTV production, tumetia nanga hapa tukiwa na vyombo vyote vyote vikiwa vimeenea. Wana kuomba uanze pamoja nasi mpaka pale tamate, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunakuandalia na vingi ambavyo utakwenda kuvifahamu kilichopita katika sherehe hii na vile ambavyo havikuweza kutendeka kutokana na uwezo. Inasemekana kwamba ng'ombe mbili tayari zimekwisha chinjwa. Zungu karibia kama zote za mpunga tayari zimekwisha wekwa pale. Cabbage kama zote zimekwisha andaliwa. Vinywaji mbalimbali na timu kama zote wamezialika hapa kwa mujibu wa karatasi ambayo niliweza kuambiwa. Pamoja na hayo, ulinzi unasemekana ni mkubwa sana kwa mambo ambayo hajawahi kutokea katika kambi hii hapa. Kwa hiyo ni mambo mengi, naweza anza kuhadisia mpaka naweza nikatoka. Kwa hiyo basi, naomba tuongozane kwa sherehe hii ya leo, ni kitu gani ambacho kitakachoendelea. Sikata sikata ma, ane makapenda, amu na mamukule,